Hatuna mashaka na Mungu tunayemwabudu. Hatuna mashaka na Mungu tunayemtumikia. Sina mashaka na Yesu niliyemwamini. Sina mashaka na imani yangu katika neema ya msalaba. Naijua nguvu moja itendayo kazi ni nguvu ya msalaba katika Roho Mtakatifu. Hivyo basi, Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimu wangu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu. Amepindua agenda, ameharibu agenda, amezifuta agenda, ameharibu agenda, nitangangana kama defender, no retreating, no surrender. So I especially want to say to you that think you are too intellectual for the gospel. Niongea na wewe ambaye unadhani una elimu na una akili kubwa kuliko Injili. Too smart for the gospel. Yaani wewe ni mkali sana kuliko Injili, eti haikuwezi. Come and try the real deal. Hebu njoo ujaribu hiki ninachoongea. I challenge you. Ninakutia moyo na kukupa changamoto. Thank you. Asante sana. Hakuna wa kubadili hizi statement, Bwana amesha kubali. Hakuna wa kubadili hizi statement, hakuna wa kubadili. Hakuna atakayebadili. Mara ya mwisho. Hakuna wa kubadili hizi statement, amesha sema ndio. Hakuna wa kubadili hizi statements. Nini katika wiki hii kuanzia kesho? Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu kutuletea mkutano kama huu kwetu imekuwa ni neema kubwa. Kwamba Mungu anaendelea kutukumbusha kwa ajili ya maisha yetu tulionayo kwa sasa na baadaye katika uzima ule wa milele. Lakini jambo kubwa ninalofahamu mimi kwamba ukiona Mungu ameleta mtu kutoka mbali kuja kwako kukuambia kwa habari ya maisha yako, maana yake ni kwamba Mungu ana haja na wewe. Kwa hiyo basi mkutano huu umeletwa mahali hapa kwa wakati maalum kwa sababu tunajua Mungu ana haja na Watanzania. Biblia inasema kila bonde litajazwa na kila mlima utashushwa. Kwa hiyo tumekuja kujaza mabonde, tumekuja kushusha milima na kusawazisha makorongo. Hicho ndio kilichotuleta na sisi tuko hapa, na mimi kwa binafsi niko hapa kama Rose pamoja na timu nzima SOS pamoja na waimbaji wote kwa ajili ya kumwakilisha Kristo kweli kweli.